jina pona. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Watu wakoja. Yes. Wale wagonjwa wenu hata wasibu mumeweka kwa nyumba. Yes. Kwa sababu ya aibu. Yes. Kwa sababu ya kuchekelewa. Yes. Tarehe 7 tarehe 8. Wagowe. Yes. Walete Central Park. Yes. Nyuma ya Serena Hotel. Yes. Karibu na Uhuru Park. Yes. Hata ukifika Uhuru Park. Yes. Kama ujui Central Park. Yes. Utajua tu mahali hiko kwa sababu utasikia sauti ya ibada. Yes. Na ulete mgonjwa wako. Yes. Na usisahau. Yes. Ulete na makaratasi hospitali. Yes. Na hata madawa kama anatumia. Yes. Ili tudhibitishe. Yes. Ya kwamba anakuwa mgonjwa. Yes. Kwa sababu hapa hakuna treatment. Yes. Hapa ni ukweli. Yes. Maana polisi pia tumechunguza. Yes. Madaktari wamechunguza. Yes. Baka wakaamua kuokoka. Yes. Sijui sasa wewe unangoja nini. Yes. Wacha nikupe tu leo ukoke. Usitoke usiende mahali. Yes. Wacha kusonga sasa hivi kupokea bwana.